wote wawili na kuwapa maelekezo ili wazingatie yale ambayo wanatakiwa kuyazingatia, sheria za mchezo wa boxing. Wasaidizi nje ya ulingo, second out of the ring. Round ya kwanza, first round. Hey, I'm back.
Mwisho wa round namba mbili. Round namba mbili imekamilika. Shukrani za dhati kwa Big Time Media ambao wametoa supporti kubwa katika pambano hili la usiku wa leo. Smart Gin Gin kiwango cha kimataifa nje ya ulingo. Round number 3. Let's go.
Round ya tatu imemalizika. Mwisho wa round ya tatu. Wasaidizi nje ya ulingo. Hii ni round ya nne na round ya mwisho katika pambano hili. Wajiandae, waanze kuvua nguo kwa ajili ya kufanya promotion. Mabondia ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya promo, wajiandae kwa ajili ya kufanya promotion. Kufuatana na uamuzi wa majaji, jaji namba moja George Sabuni ametoa max 40 kwa 36. Judge namba mbili Pembe Ndava ametoa max
40 kwa 36. Vile vile charge namba 3 Emmanuel Mlundwa, yeye ametoa max 40 kwa 36. Mshindi kwa majaji wote kwa pamoja ni red corner KHALID.